Sasa ni watu wangu, so I hope niko poa, so mimi niko poa sana. Bado niko Greece, alafu nikakuja hii shop ya viatu. Alafu nikafikiria, unajua sasa ukifanya travel vlogs ni vizuri unaonyesha watu maeneo, na pia kitu cha maana sana unaonyesha hawa the cost of stuff katika hayo maeneo umetembea, unaona. So nikakuja hii shop ya viatu, alafu nikafikiria acha ni watu tuweze kukagua vile viatu wanga zinatoka hapa Europe ama hapa Greece, tulinganishe na maeneo kama Marekani, tulinganishe na maeneo kama Kenya na maeneo mengine ambayo tutazuru ama tumezuru ama tunayajua, unaona. So mimi nimeweza kununua kiatu kiko hapa, acha ni flip the camera niweze kuonyesha kwanza, nitoe hii Google Map. Alafu nikitoa Google Map ni flip the camera ni hii kiatu hapa. Hii kiatu mnaona hapa, unaona? Hii kiatu ndo nimeweza kununua hapa. Ni kiatu mzuri sana. Hii ndo kiatu nimenunua. Mwenzake ako hapa. Mwenzake ako hapa. Technically siku hizi nimekuwa addict wa maviatu manzi. Najua sisi ni wale Mungu alitusaidia, tulikuwa berani hatukuwa na pesa ya kununua viatu. Mimi kiatu yenye nilikuwa navaa ni ya 200 ile ya Mutumba ama 300. Sasa hizi Mungu alinisaidia nikaweza kumanage kununua viatu. So hii ndo receipt yake ni 28 euros. 28 euros kidora ni kama 30 euros juu euro iko juu ya dora, unaona. So hii kiatu bei yake hapa ni 30 dollars. So for me ukiniuliza, I think viatu hapa Europe ni cheap kuliko Marekani, kwa sababu kama hii kiatu ni 30 dollars, hii kiraba changu unaona nimevaa hapa, although ni kichafu, niliweza kununua 24 dollars, na hii kiatu ni 30 dollars, na hii ni kiraba by the way. 24 dollars ni kama of 3000, hii 30 euros ni kama 4000 hii kiatu. So bei nyingine ya maviatu ni hii, kama unaona, acha nivute, unaona kama hiyo ni 69 euros, hii ni 69 euros, hii ni 69, hiyo ni 89 euros, 71 69 93 99. These are some of the prices za viatu hapa ndani. So technically venye nimeona kuisha hapa Greece, though euro ni expensive kuliko dola, but kuisha hapa Greece ni affordable kulinganisha na Marekani, na life ni easy sana. Matown zenyewe ni nice tu, za zimetulia, zina maneno mingi. So one day Mungu akikujalia wewe kuja hapa utembee Greece, kuja hapa utembee. Saizi niko Chania, last time niliwapeleka Athens. So maisha ni mazuri sana tu, unaona. So acha tuangalie hii Airmax by the way. Airmax inaenda kwa price ya, acha tuangalie hii Airmax. Airmax inaenda 93 euros. Hizo ni kama 14,000, 89 euros. Alafu 87 euros ni kama 14,000, 49 euros, unaona. Hii Airmax bili, hii Airmax unaona inaenda 93 and 93. So wewe kama ni yule unavaa viatu za Mutumba, usidhanie utaishi kuvaa Mutumba. Ipo siku Mungu atakuja akubariki na akuonekanie ukiwa ukivaa kiatu expensive. Yaani utakuwa tu na kama ni uko na nini? Uko na duka ya maviatu pale kwa. Maisha hubadilika as far as tutazidi kumwamini Mungu. Na Mungu atakuja ajionyeshane na ajidhihirishe katika maisha yako. Hii life hakuna ku give up, ni kujaribu, kujituma, kumwamini God mpaka mwisho. So ni hayo tu kwa sasa. So nitazidi kuonyesha stuff hapa na pale. Keep it here, Prince Jaa Kenya, na YouTube Prince Jaa Kenya bado. Asanteni sana.